Can you imagine? Kuniki kimekuwa kikini text hapa. Kinaniambia ati kinataka kuni date. Na mimi nimemwambia niko na boyfriend. What do you mean? Anataka kudate? Na mimi niko hapa. Alafu acha nasema nakuja na sister yake. What you fala? Atakupiga yeye na sister yake. Kwani kwa nini? Vaa kwanza twende. Watu wako wapi? Wanakuja kwa hapa nje sasa. What you fala? Anasema mimi. Tukapiga umse. Kwani nenda ndani, nenda ndani. Tukapiga mtu. Vaa vaa uko sawa? Kwani ukapiga umse mara kale kani? Debu ndo kapiga umse. Twende kapiga umse, twende kapiga umse. Debu ujinga kwa wapi? Huo mjinga kwa wapi wewe? Huo mjinga kwa wapi? Huo mjinga. Huo mjinga kwa wapi? Huo mjinga kwa wapi? Buda, I was at it farm. Hey, mzae. Sana mashaka undo bachal. Mazae undo sestake. Siya meifa. Babe, no. So, this is a man? This is him. And yeah, this is my sister. Yes, this is your sister. Yes. That's not my sister. She's your sister. That's my sister. So, what do you mean? So you've been lying to me? Sis, please. Telling me that you it's your boyfriend. You can go with your boyfriend. Soon to be husband. My dear, you are my wife now. Buda, you've been playing. Umechezwa. Wewe umenilipa huko akaniambia nikuje kwa sister yake. Umechezwa. Acha mimi niende. Ndoa tumeivunja. Siamini kuna time singeishi bila wewe. Mapenzi ya kukata na shoka ya shamu hakika ya soleki ya basi nenda lote mama. 2-1 and action. Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? I was watching my phone. 3-2-1 and action. Babe, ako wapi? Babe, mtu ako wapi? Babe, ako wapi? Ako wapi? You dominate, my girl. What's going on here? What's happening? This is the guy. Wow, you're tall. I love how English. Aquapi. After you take for 3 seconds, you turn to me. Okay. Yes. Sasa. Aquapi. Aya. Aquapi Mujinga. Aquapi Mujinga. Rolling in 3, 2, 1, and action. Akwapi babe, akwapi mjinga, akwapi mjinga ni mpige, akwapi. Babe, akwapi babe, akwapi. How are you? You dominate. You're not supposed to push me. No, I'm supposed to act like, yeah, like you can hug me, but I'm my baby. Why are you destroying me? I'm in the mood already. What do you mean? Don't kapi mjinga, kia akwapi? My beautiful don't lady. Don't bro, and this is your sister. No, yes, she's my sister. She's with me here. Yeah, that's my sister too. No, that's but my what are we doing?